Nataka kuambia wale makandidates wote wanafanya exam all the best. Nataka kuongelea mambo ya Kalonzo 2027. Nataka kuambia kama mtu support Kalonzo, kila mtu achane mbunga kivyake. Tuone kama mtaenda Bomas tena. Tuone kama Ambassador ataongelesha tena. Kalonzo ndo ataongelesha na Ambassador. Na niwaambia hivi, samaki uliwa pande zote mbili. Na saizi tunaendelea kumaliza pande ya pili ya Raila Amolo Odinga. 2027 tutakuwa tunamalizia. Na kama kuna bullet imebakia, sisi wa Kamba ndo tuko na magazine. Tutaamua either tutampea bullet ama tumpei. Kama sivyo kila sisi tutaenda kivyetu. Sasa ule mwana bunge ameongea hapa ako na kura moja na iko kwa mfuko yake. Sisi kama wa Kamba tuko na kura za Kalonzo Musyoka, pia watu wa Coast wako na kura za Kalonzo Musyoka. So hakuna kututisha hapa. Kalonzo Musyoka for 2027. Upande wa William Samoei Ruto, huyu tushanyorosha mapema. Economy imemnyorosha. Watu wa mlima wameanza kungeuka. So nataka kuambia William Samoei Ruto, kama kuna koti umeweka mahali kwa kona, kwa uko State House, anza kupanguza upaki uende nyumbani. Asante sana.